kabisa. Let's talk about issue kubwa sana ambayo tulijaribu kuguzia na Shize tukiwa hapo kwenye speaker, lakini since ni issue ambayo inakuhusu ni huyu mdada ambaye umefanya naye collaboration a few songs akatokea pia kwenye video zako kadhaa tu, you know what I'm saying? Anaitwa Salipol. Video yake imetoka inaitwa Champion something. Umewatch your video? Sijawatch. Kwa nini? Sijawatch kwa sababu sijapata time ya kuwatch. Time ndio sijapata tu ya kuwatch. Ningepata time kiasi ningewatch. Amekutumia lakini ngoma yenyewe. Sijakaa amenitumia. Unajua nina message nyingi sana kwa simu yangu. Bado sijafungua. Ningepata time nda watch. Eh. Haujiona hata ikipostiwa na uko na namba ya marafiki zake? Ai sina. Sina. Maelewa sana sasa. Sasa ilikuwaje? Mlikuwa very close na Sally Paul back in the days, collaborations zikatokea. You know I'm saying, lakini hata ukiangalia Facebook profile yako saizi bado nitakuta picha nyingi sana ambazo umepiga naye. Na nafikiri wewe ulikuwa one of those people ambao mlimpa responsibility kubwa sana kwa pale kwenye big mpaka ndo jina yake ya manager Sally Paul inakuja kutoka. You know I'm saying, right now bado mkwaje na yeye, clarify hizi kabisa bwana kwenye speak. Mambo yuko sawa. Sali tuli sika big brand. Tulimpatia uhai wa kuwa na kuwa msanii, akuwa msanii. Tukamfanya kuwa msanii, tukamtrain vile binya anafaa kufanya dancehall. So mtoto wake akishamea meno na amekuwa akaondoka. Mtoto akishamea meno aondoke. Mbona unakuwa na shida na mtoto akiondoka? Should be happy sababu mtoto ameenda I'm so happy sasa anafaa songe. You so happy mpaka uangalie tango mwake. And he said we tumekuwa busy bro. Tumekuwa busy ni kazi jana lakini sasa tutaona tu ngoma. Kuna niliona Facebook pale iko na views 1020. 1020? Hizo amenunua. How do you know? Ndio sana kununua views jua nini? Adhari unue views kama zinakuingizia do. Sasa unanunua views na zikuingizia do. Unajuaje amenunua? Ah, ananunua views kwa sababu tunge tu kweli. Likes hizi zilikuwa ndogo kushinda comment na comment hizi kwa ndogo kushinda. Adhari hizi kwa nyingi ziendani. So unanunua nini? Mimi bro mimi nazanunua kama inaniingizia do. Adhari unue za 20k inipe 8k. Hiyo kitu na make sense. Unaelewa? Mimi nitaka kununua mengi ninunua kwa sababu subscriber wangu amefikisha, watch time pia niko karibu kufikisha. Naweza ninunua lakini sana ninunua ya nini? Kama nipe mula ni sawa. Ajarani ninunue niko yani sifa ni ya nini? So shida yani mlikosania wapi na manager Salipol? Alikuwa na wa manage vizuri kama big band venye mlikuwa mnataka. Wakati mnaanza kufanya naye kazi kulikuwa na contract ambayo ilikuwa pale, makubaliano ambayo mlikuwa nayo. What really happened yani? Ebu tupe ile working relationship ambayo mlikuwa nayo. So wakati mko pamoja. Mimi nasema tu kuwa na maelewano. Nilikuwa kwa na mtrain. Unajua from scratch kwa na mtrain. Tumaanisha benya anafaa handle wasi. Unaelewa? Sasa vile ameona kabisa tumempush vile akaona ai sasa ako sawa. Sasa akachomoka kaenda kushika msa akashikana na msanii fulani Nairobi ziando nani. Sasa hizo ndio maybe ndio manager wake lakini ni sawa. Yeye ndio manager wao msanii ambao msanii ndio manager wake. Sasa juu ni aje juu siku ningana sisi yako ni vizuri. Sasa sijui mwaje wanafanya lakini siku ningana sisi tuko na mtoi na kuweza hawa. Sasa ako maliza lesson zetu. So wakona kwa sawa kamambia hata ingoma kitoa by the way alitumia audio kitambo. Bado ingoma hapa na hapa na hapa. So wanafalan Allanoh sana. So kama ujue msanii ambaye kuna yeye right now anaitwa Darafi. Basi nimejua. Nimejua. Anaitwa Darafi na ni kama Darafi kuna kitu kama label ambayo sasa inamsimamia na niliwahi watch kabisa bwana interview fulani tena ya Darafi alikuwa anasema Sali sasa ni baada ya wasichana ambao ana mentor. You know what I'm saying? Akawa anasema kwenye TV kwamba sasa ako very proud ame mentor pia mmoja. Ambaye ngoma zake zinatoka na zinaeleweka. I want to know kabisa bwana big story sababu kwa kumtrain na nini investment kubwa sana mliweka pale. You know what I'm saying? Mpaka mnafanya projects mpaka na yani a lot of investment inakuja mpaka jina inakuja mpaka mimi namchukua namweka kwa ngoma yangu kubwa Prosper. Prosper. You know what I'm saying? Leo chain leo patana na producer huyu anadu hivi na nini hizo ni connections ambazo zimetoka from big brand mpaka ile jina ya manager Sali yeye ndiye mleta hiyo jina sisi tumempatia haraka anajua hiyo. So unamwonaje sasa hizi? Saizi agro tu venye yako si akona mentor yake ni ana mentor. Azidi kumenda tu itakuwa ni sawa. So she's no longer your manager. Si manager yetu. Hata wewe uko manager wenu tena. Hawezi. Sijui hata sioni. Hata kufanya interview na Shize last year akasema maybe this year mtarenew contract na yeye. Sasa this year imeingia. Sasa tumesema hawezi.
Situko sawa. Situko poa. Situko push kazi yetu vinyi nafaa. Ah, wanajeshi mnasikia bwana. Sita push kazi yetu vinyi ndio nafaa. So bado sana. Aya kabisa mimi nasema tu venya penye yako apushke kazi yake ushikane na manager amesema mentor wake ni sawa wasukume kazi yao lakini allegations kuna allegations ambazo zimetokea mtaani kwamba huyu huyu sana huyu ni kama ilikuwa ni zaidi ya manager kati yako wewe mwenyewe na yeye ilikuwa ni zaidi ya manager hizi ni files ambazo zimekuja kutoka kwa Trevitos KE right now kwamba hamkukosana kwenye kazi tu mlikosana kwenye inaitwa sasa relationship sasa ile mimi nasema yeye pia ni moja kati yake anasema juu huyu huyu anasema ati ana mentor bado ni pia na yeye bado uko na ncheza hapo na yeye unaona hebu nipe hizo story unaona hebu nipe hizo story sasa yeye lakini simona simona atako sana na yeye ndio wewe ulimkutanisha na huyu mimi unajua sikwambia wanawake ni wajanja bro nimeenda kwa nyumba namwambia mtu fulani anafanya dancehall unapenda huyu jamaa unaelewa namtajia anasema anapenda kufanya dancehall sasa yeye anaenda kwa huyu jamaa mwenye namtajia come on unaona sasa nimekuta niko na ujumbe nyingi na shindo ni aje unafanya unamsana anafanya nini alienda saa hizi mimi nasikia ana date lakini sasa chini ya maji sijui wanafanya kile vitu wazi tu ni sawa hiyo wanawake walai ni sawa tu en sawa tu. Inakuuma sana mpaka leo ni kama hiyo story. Ilinitoka bro nisha move on kitambo mimi niko sawa sasa hivi. Like so kwa ile ukora, kwa ile ujanja, kwa ile you don't really know a person hata kama unakaa naye. You know what I'm saying? Hata kama unaza feel aje uko na mtu kwa nyumba mtu mwenye maybe mna date. So hapo ndo uliacha kumtrust mpaka kwa kazi na nini? Mpaka mimi nikaona acha tuishe. Acha tuikaishe. Acha tu iende hivyo nyiko. Akae na the Darafi. Sasa nasikia hizo wako pamoja paka picha tunaona. Wakishare kwenye mapenzi ya menoga. Mapenzi iko sawa tu. Mimi nafikia raha heri kwa Mwenyezi Mungu. Ah, sidika tuendelee na history ya watu wacha. Switch unaonaje? Tuendelee ama tusiendelee? Switch amesema story endelee. Wacha ni press button ya mwisho kuhusu hii story, you know what I'm saying? Of course umesema unaona mapicha na nini umesema jamaa ana manage size kana Nairobi blah blah blah. Unajua nobody knows kabisa bana venye future inakuwa. You know what I'm saying? Wewe kuna ground zako. The good thing about you ni kwamba wewe umeanza from scratch na tumekuona ukipambana from the very beginning ukiwa na shizi. Unaona do our first video nataka kwa hiyo mpaka leo una invest that much kwenye ngoma zako. You know I'm saying Nairobi ni normal ne. Nairobi ni shamba bila uwezo mkubwa kabisa bana ni ngumu sana especially kama unaenda Nairobi kwa sababu unapenda mtu sasa unataka kukaa naye you know I'm saying ikiwa itokea Sally Paul la realize maybe ali make mistake flani anaangalia simu yake hivi kidogo kinachomuumiza sana ni picha yako you know I'm saying na akucheck kama akucheck kupitia Lion shiza kwambia Shaduff nikaa tunataka kuongea na you know I'm saying kuna possibility maybe ikitokea situation kama hiyo mnaweza mkakaa chini muongee tena sio kurudiana tu kwenye relationship hapana kwenye kazi kwenye kazi haina shida tunaweza kaa chini tuongee lakini management yangu big brand ikikubali mimi niko sawa mimi kwangu naweza msamehe kwa sababu mimi ni nani kwa sababu kumsamehe mimi hata saa hizi nishamsamehe everything iko sawa lakini ningeka vitu hawani vitu wazi mimi siko na yeye big brand no longer tuko na Sali. She's no longer working in this. Na ruhusiwi kufanya biashara yote kabisa. Yote kwa ya big brand hivyo tu ni hivyo tu. Mnaweza mkaclaim ile jina ya manager Sali sababu ni nyinyi mlimpa. Ah, yote tunamwachia nayo tu. Yote tunamwachia tu. Ni nini tena mmemwachia aende nayo? Yaji kaze tu. Ni nini tena mmemwachia aende nayo away from gym? Nimekaa hivi nimeona juzi si kama ni 3 months ago amechukua ngoma yangu Prosper ameiupload tena. Yeah. So imeniuma sana. Kisasa nikaona tu acha tu ninyamaze. Ameupload tena kwa channel yake sasa kwa channel yake ngoma yangu sio poa so ni sawa tu kama amefanya hivyo ni sawa tu sasa unaona yeye Prosper yes Prosper unaona ameiweka na ijaenda hii ngoma anafanya juzi sasa ndiye amesukuma na mavizi za kununua unaona sikia Prosper ndiye sukuma hizo na mavizi za kununua akuisukuma kwa yeye akusukuma nyingine ndio kama jipanga maybe lakini nimeona pia kwa ile award ya ile nini kuna award ambayo ilikuwa hapa akawa anataka naye nimekuwa pale kuna award fulani Rift Valley Music Award ilichukua sa dancehall artist of the year hongera sana naona anaendea na kuvote unataka sifa na unaendea award yangu huko vote unajuaje huko vote na huko naye hakuvote atavote aje na mpaka niambia
I ya concentrate awards. So sikia mwisho mimi naona naendea. Mimi kazi ile nataka kuona ile mimi nataka ile sifa. Na vibaya sana. Unaendelea wadanyo huku vote. Aliendea lakini at the end of the day ame ulimkataza. Ai mimi bidii the following day tabu niachia award yangu hapo. Wacha rafiki yako aniletee. Eh. Ado kusikuna elevator po ya Shaduff naona kama inabidi tuweke pesa hapa sababu. Eh, ladies and gentlemen, bado ma stories natoka sana kwenye speaker zako. Hello radio yetu, mambo ni moto sana. Vibe yetu ni locked in Nevasha, glory ya buka baipande. Sema ndakuna check kabisa bana baada ya comments ambazo zipo. In the meantime, unaweza kaangalia winner man ya Shaduff Melody na G-Boy Dancehall. Inapatikana bana pale kwenye YouTube channel yake Shaduff Melody aka The Winner Man. Na angalia video share na marafiki.